alikuwa anachunga mbuzi yake karibu na airstrip na kifo ikampata hapo. Na mtazamaji, tusalie na maswali ya utovu wa usalama, ambapo viongozi kutoka Samburu Kaskazini wakiongozwa na mbunge Eli Etipila wamekemea vikali mauaji ya Baragoi, wakisema eneo hilo lilikuwa limeanza kushuhudia usalama baada ya vikosi vya usalama kuanzisha operesheni eneo hilo. Ila kwa sasa hali ya kitambo ya mashambulizi na maafa imeanza tena kurejea. Kama insecurity kwa side nyingine ya Kenya ndio inaonekana kwamba ni ya priority kuliko sisi hapa, tunataka kupinga hiyo kabisa, kwa sababu sisi pia kama watu wa Samburu North tuko ndani ya hii serikali. Tungependa sana hiyo special unit turudishiwe na tukae nao, ndio tulee hii amani ya hii mwaka moja ambayo tumepata, kwa sababu hakuna haja tunyang'anywe support ambayo tumepewa na serikali alafu turudi ile maafa ambayo tumepigana for the last 30 years. Sisi tunataka pia wazazi wachukue jukumu kuwazuia vijana wao na kuhakikisha kwamba na kuwapatia mawaidha ya kufaa kwamba hii kwenda kufanya vituko, kwenda kuchukua mali ya watu wengine haifai.